Nataka nikuambie Gathoni, hivi sasa ukiwa utaambiwa uende uone EACC, DCI, sijui wapi, nani yasikupe shida. Tulipitia hayo yote, ndio maana tunakuambia tulipitia hayo yote. Na kile kikubwa watakwambia ndio ujue vile wenzangu wamesema. There is no way hawa watu wataenda kusucceed kupigana na ufisadi katika taifa letu la Kenya. Kama kweli wewe unapigana na ufisadi, inakuwaje kama umeitwa huko unaambiwa, lakini wewe si turn down, si upite pande hii na story ishe. Sasa huo huko ni kupigana na ufisadi. Kama kweli wewe una case, ama kama kweli wewe uko na issues, kwa hivyo pande hiyo ni kule wafisadi waliko, lakini wanazibwa kwa sababu nguvu na mamlaka ziko pande hiyo. Watu walisimama mbele ya taifa wakapeana ultimatum ya 21 days. Watu wa Kemsa billionaires wao wametajwa hadharani. Paka leo Kinoti DCI hajatuambia hiyo file ya hao COVID billionaires ama Kemsa billionaires iko wapi katika taifa letu la Kenya. Iko kwa ofisi gani na hawa watu ni kina nani? Lakini Gathoni akifanya uamuzi kwa sababu watu wake wamemwambia, anaambiwa wewe ni mwizi, wewe uko corrupt, wewe uko... Tumesema siku zinakaribia, siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana inakuja. Na siku ya Bwana ni ya ukweli na ya Wakenya kufanya uamuzi. Na nataka niwaambie kama bado wakiliko kulala wako kwa usingizi, waamke kwa sababu hasla imeshapiga karibu 70%. Kutoka